bro. Ni aje. Mbona unavaa? Yaani prefect mpaka huko nje ya shule. Anakuambia sasa unajua nikivaa vizuri mtaanza kusema Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ah, hadi ndo hapa. Wewe unakukama hapa na nilikwambia it's over, unakuja hapa kufanya nini? Wawa. Poa sana. Eh, mwandishi unaweza ni aje? Eh. Kwa nini unigotea majuu? Na wacheki? Unamsalimia unsalimii? Ha, nilikuambia it's over. What's up? So pia salamu unauza. Mkono gani hiyo? Kwani right iko wapi? Cheki, msalimie vizuri. Kwani mkono ya right iko? Mimi nimeshikilia haga huko. Unaweza. Anyway, unataka? Since umekuanga shule hizo siku zote na hapo unajifanya it's over between us. Ndio nilikuwa nakusomea. Sasa usikize. Hapa inaja uniulize maswali. Hizo miaka zote kutoka nguwe class 1 umekuwa shule. In fact, hadi sijui ndiona nini kwako. Umekuwa baba mkubwa. Hizo miaka zote bila tumekuja na maswali unafaa kutupa hiyo knowledge kiasi. Tumutulia kiasi. Utujibu. Usikii, mimi nikiwa form 1 ujamaa nilikuwa anga form 4. Saizi mimi sijui kumeendaje. Mungu ni nani? Saizi tuko form 4. Pia mimi alikuwa anasoma na yule brother wangu ako kampo. Simnichomea. Kwanza kwa hivyo ni legend. Alikuwa anasoma na brother wangu. Ancestor huyo. Na brother wangu sijui ako almost 30. Wow. Tuache hizo. Almost 30. Sawa, tuache hizo. Tumekuja na maswali. Zikuje manzi, mnataka kujipa? So, ati kujipa. Oh, sawa basi leta maswali zako. Nyinyi tujipe nyinyi. Sawa, cheki leta maswali zako. Okay, wewe endelea. Tunajua tumeweza by the way, si ati nini. Wewe leta maswali zako. Eh? Hebu ena uji confirm kwa kioo, alafu ndio useme kama umeweza sasa. Maswali. Tumekuja swali. Mbona mademu beba zinetangu aje? Wapi zunguze? Said gani? Sikifua, kwa nini unanashika? Mangoes. Unaona hadi elimu yako ikusaidii. Hiyo kwa fadhali Brookside. Mangoes. Mangoes. Kwenye manga. Mbona wewe ubeba na nyinyi ambebangi? Acha hiyo. Mbona sisi tunabeba? Ah, mbona nyinyi mnabeba vitambi? Like kitambi na uzai na sisi kibeba sijui na kazika miezi 6 alafu miezi 9. Hiyo sasa miezi 9 tumekaa sana home. Leo miezi 9. Sasa sikaribi hapa bana kama ndio. Wewe cheki acha madharau na tujibu. Aha. 9 tena miezi 9 mimba. Wewe acha story mingi. Si nimesema uko na knowledge mingi, si ndio? Eh, baba mzima ngamia jibu. Eh, manzi mimi sizi tuangamia nini? Hey, anyway, unajua sifa. Ni mimi. Mbona hujawaambia hivyo? Okay, acha niwajibu. Now sijui ni utawelezea aje. DC. Sunasoma siare? DC, BC, ni DC ama ni AD? Izo sasa. After death. Sasa DC ni death coming. Ilikuwa 18s. Unajua what was happening? Kwa unanisikiza ama ni kuchu? Mi na kusikiza. Ilikuwa. Sasa shule. Echa. Tunaongezana. Tunapiga tu elimu. Elimu. Yeah. Mwalimu sio kama tupe. Asiniti any bidii. Chuma bye. Chuma weza. Cha, na sina namba yako. Anyway, sikizeni. Ba echa wewe. Kitambo ashaenda achana na uticha. Ajiko ngara. Sasa kitambo ilikuwa mwanaume ndiye alikuwa nazaa. Ilikuwa fani? Mwanaume alikuwa nazaa. Unaona hizi vitambi? Sikiza kwanza. Hizi vitambi wanabeba by then wanaume ndo walikuwa wanazaa, sawa? So hiyo sinakupea hizo, hii inamaanisha tulikuwa tunapewa wanaume ball. Exactly. Anasengeza leo hizo maenzi eti sababu wanangu wamebeba ball for 9 months. Wewe mbona ufikiri niko na cravings? Siki huyu manze. Wewe. Wow. Lakini kama hizo. Sasa ni ngoja wewe nyamaza. Hey manze bana. Maji baba nyamazeni. Kuna place mpya inaitwa Manzoni. Currently, imeweza. Guy, ina sound poa, iko wapi hiyo? The place yenyewe, unajua Chumbi? Najua Chumbi. Along Mombasa Road, some meters from Chumbi, ukielekea Tao. Wow, we, can't wait, inakaa poa. Now, zile vitu ziko pale town. Unajua nini? Place yenyewe ni interesting kabisa. Kuna vyakula vitamu. Swimo, unajua venye unapenda kuswim? Apart from that, nini ngini? Sijataja. Kuna madrinks. Drinks, unapenda drinks za ziko, kibao. Na chakula. Chakula iko fiti. Mpaka kienyeji. Yeah. Gay, akina kufuru. Place nyo ni interesting. I can't wait kuenda huko walai. Unajua sisi wapenda nao, kuna venye
hiyo place ina bamba. Mm-hmm. Endo wambiwa sayo wengine. Bei ya vitu hapo ndani. Sina rafiki ya mfuko wako. Wa? Sasa? Na ku advice. Uko na mabeste walikuwa wamepanga sijui where do nini? Alafu ile plan. Eh bro. Umeweza mbaya leo. Mimi kufaka timu yako. Chelsea nakwambia. Lakini timu yako striker wewe hataezi funga bao. Anafunga tu kiatu peke yake. Cheki. Nimeamua kubetia Chelsea leo. Nimeka tenga. Eh ni sawa tu wewe. Alafu lenga hiyo story. Mastude wenye uko mtaa. Wa wanaponga vitu as make sense. Kabisa. Unapata mse wamekusanyika mahali. Kirende, si ndio? Kirende sasa. Wanabonga shit tu kubishana ama ndio liko into online business ama ni studies? Hapana, ni hii sijui huyu anasema kwa somo online. Wa hii kitu sio nikimeka, huyo nikimeka serikali ingilie katikati jamii.